Da Angel. Niambie mdogo wangu. Hivi nimemkuta kweli hapa? Pia yupo, mbona kasafiri muda? Basi kumbe aliniambia ukweli. Unajua nakudanganya. Hale safiri. Okay, hebu tuachane na hayo. Hivi na Angel. Hivi unaweza kanitafutia chumba? Chumba? Ile chumba nataka nani? Mimi. Wewe unataka chumba, maisha yako yamekushinda. Nakutania bwana. Na namtafutia kiteo. Wewe Tifa wewe. Kiteo. Ndio. Unamtafutia chumba wewe kiteo. Hivi Tifa, umekosa wanaume mpaka uende kwa kiteo wewe? Mbona wanaume wapo wengi? Sasa mwanaume kiteo ndo mwanaume gani aeleweki? Ana mbele wala nyuma. Wewe ndio umeenda kujikita pale mdogo wangu. Kweli? Da Angel. Mimi sikuja kufuata ushauri wa aina ya kiteo. Mimi nataka chumba, nahitaji chumba. Kwa nini nikimsaidia kiteo nikitafuta chumba nikimuingiza naye akae pale? Kwani kuna nani gani? Yes, binadamu kama mimi. Yaani wewe usijali chumba umepata, lakini kwa kiteo ndugu yangu, hivyo umekosa wanaume wote. Da Angel. Kila binadamu kaumbwa na majanga yake. Mimi sidhani majanga yake ndio ikawa sababu ya kila mtu kumtenga. Sio vizuri. Haya, chumba kipo hapo, nifuate kesho jioni nikupeleke. Maana sasa hivi kesho asubuhi nina safari kidogo. Haya ndio maneno dada yangu. Basi kesho mimi nitakuja, tena naweza nikaja naye. Unakuja na kiteo? Haya basi. Ndio mapenzi. Tifa. Chumba ndicho hapo kama unavyokiona. Sijui ukipenda. Hivi tena ukipenda? Fresh. Hapa kuna maji mumu ndani. Haina shida, sije kwenda kutafuta maji huko nje. Vipi kuhusu hizi ndoo? Hizo ndoo zina shida. Sifikiri zinatoka hata kwa nazo ndani. Fresh tuondokeni basi. Maki sielewi hapa. Ndio usijali. Sasa nyinyi mtajua wenyewe. Chumba ndio hicho, kama mkipenda mjakipenda mtajua wenyewe na mimi ndo naondoka hivyo. Ndio bwana usijali. Tuondoke. Sasa dada, ila naona kama Tifa pale hajapata mwanaume. Yaani kiteo naye ni mwanaume kweli kutoka naye. Ndio yonage. Yaani Tifa kwa kiteo. Asa la kiteo ndo mwanaume gani yule? Jinsi alivyo ni ile kilipo kama dudu. Yule mwanaume ovyo. Yaani yule naye kweli kakosea njia. Lakini wewe usimcheke mwenzio, usije kujikuta nao ukampenda nani yule? Nani yule dereva bodaboda Minyuko? Mimi? Kumbe nani? Mwangalia Tifa na uzuri wake wote shoga yako kaenda kwa yule, yaani yule kaka ile weki. Mpaka nimeshangaa ujue. Mapenzi ya. Sina budi zaidi ya kusema asante. Lazima nikusimamie kama mwanamke. Sikutarajia hata siku moja nitakuja kuishi maisha haya. Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuonyesha nia kuanza kubadilika. Nina imani utatoka katika hali uliyokuwa nayo zamani na utarudi kuwa kama binadamu. Wajisikie uko nyumbani. Sawa. Nakupenda. Nakupenda pia.
Sasa mbona umegeuza shati na wewe? Labda mimi si mtu fulani. Mimi sipendi bwana. Unatakiwa uwe smart muda wote. Ili kutoka mtaani watu wote wakuone kwamba kweli Kiteo kabadilika. Nitafanya hivyo usijali. Sio utafanya hivyo. Nataka kubadilisha sasa hivi kuone. Basi ngoja nikabadilishe. Maana hapa nakupa tanichungulia. Haya bwana. Wewe, baba yuko ndani. Nakuhitaji mara moja tu, mara moja. Hebu nenda huko. Nakuja huko, nakuja. Usichelewe. Usichelewe. Mazoea gani ya kuja hadi nyumbani sasa hivi? Sasa ningefanyaje wewe? Na nimekuambia kabisa babangu mimi mkali, usio unakuja nyumbani. Wewe umeshinda nini kunipigia simu? Anyway, yaishe mpenzi wangu. Basi naomba unisamehe. Sitaki. Naomba unisamehe mpenzi wangu. Sitaki. Wow. Anyway, kwa kitu nitakufanyia. Sio gani niko? Inga. Sita. Ngoja dai. But anyway, sikiza. Naomba kitu kimoja. Tusiongelee hapa, si unajua hapa jao. Ndio. Naomba twende ghetto tukaongee, sawa? Nitakwambia kitu kizuri, sawa? Ni bebe. Ya wale bebe. Au. Hodi. Wenyewe. Waseme. Karibu bwana. Asante. Karibu sana. Amebadilika. Ndio. Kwa sababu hivi hata mtoto anaweza akacheza baba. Safi kabisa kama unavyoona mazingira. Mungu mkuu. Karibu. Asante sana. Unaponikaribisha kama kuna wali. Washemeji bwana. Waalaikum salaam. Karibu. Asante. Kwema. Sema karibu sana. Shemeji vipi? Mchovu Ya kawaida tushazoea hivi. Sawa sawa. Basi karibu sana shemeji. Asante. Karibu mkwe. Asante shomo. Marahaba. Sasa uko nyumbani? Mungu mzuri. Namshukuru Mungu kwa kuchukuna kucha vibaya kuiba kidogo cheti kubwa na mwanachia mwana nacho Baharesa. Dudukira. Vipi uko nyumbani? Nyumbani bwana tunamshukuru Mungu sisi hatujambo. Mvua.
Mvua hata huko mvua. Mvua inanyesha. Kama juzi ule mto ule ulijaa maji. Hakuna anayevuka. Labda ukivuka uvuke na pantoni. Sasa pantoni serikali imeamua iweke pantoni, lakini pantoni ile pale ni la chuma. Ila mamba hamna. Mamba wapo. Kinachoshangaza zaidi wale mamba wanaonekana usiku tu. Wanakuwa kama gogo. Kweli sana. Mamba wanaenda mpaka kwenye mashamba wanakula mahindi, mpunga, mapela, everything possible. Maisha magumu. Ndio baba, mimi nimekuja, ujio huu ni wa kwako. Nasema nije kumwangalia mwenzangu. Kama ikiwezekana hata kesho mimi niondoke naye, maana nishachoka upweke. Kaute dako mwana. Niondoke naye. Basi mimi. Sasa hivi kaacha kunaniwa vyuma. Wewe bwana kazi kwanza hataki bwana. Ndio. Na kazi yenyewe nyingi utapata wapi na kisomo una? Kwani hajasoma huyu? Kanisumbua wewe kaisha darasa la 5. Wasomi hawa wana mbinu zao mpya mbadala. Mwanzo kushangaa msomi ana swali. Karibu. Na. Ndio, wasomi bwana father wana mbinu nyingi. Mbinu za kuingiza fedha. Sasa wasomi wengine wanafanya mbinu za kutia maneno tu vigengeni. Kwa mfano, kuna msomi mmoja alishakuja na mbegu aina moja. Alikuja na mbegu ya samaki. Ule samaki ukimkata katikati, upande nge, upande samaki, tena pelege. Akaja msomi huyo anatoka chuo kikuu cha university. Kikosi wapi huko, Dar es Salaam huko. Kompasi huko. Umeona? Alipokuja naye akaniambia, akaja na mbegu ya njegere, akaniambia nataka nifanye ukulima kwenye shamba lako. Nikamwambia fanya. Alipokuja nalo ile mbegu akaikata katikati ile mbegu ya njegere. Kuikata ile mbegu ya njegere imetoka upande nyama, upande njegere. Toba.